Makofi mazito kwa wanakoya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jina ni Kingston Irongo Mwangi. Nimeokoka Yesu ni Bwana. Niko na furaha nikijua ya kwamba alikufa kwa ajili yangu na wewe. Jina lake litukuzwe milele. Nimesimama hapa kuleta matangazo ya tuko nayo. Naomba tuelekee pa tuende pamoja. Tuko na revival siku ya leo kuanzia saa 8. Tunaombwa tupate kuhudhuria, tukaombe pamoja, tukasifu pamoja, na hakika tutauona mkono wa Bwana. Youth wametutangazia kutuzia t-shirt, moja ni 800, ni kuwashikilia kwa ile siku yao. Kwa hivyo ukienda pale kwa kanopi kwa meza yao utapata kununua. Unaweza nunua yako ya rafiki, lakini sio youth peke yake wananunua, ni sisi wote kama kanisa tukasimame na wao. Tutakuwa na mass wedding mwezi wa 8 tarehe 26, na wengi wamejiandikisha. Unaomba pia ukapate kujiandikisha, na mwisho wa kujiandikisha itakuwa ni mwisho wa mwezi huu wa 4 tarehe 30. Kwa hivyo tunaomba tufanye hivyo. Kuna wale wazazi wako na watoto wachanga wa kubatizwa, ilikuwa imefanyika lakini itarudiwa kukutana na wazee wa kanisa Wednesday inayokuja tarehe 12 mwezi huu. Itafanyika hapa kanisani na wanaombwa kubeba Holy Communion cards. Ubatizo wa watu wazima, confirmation na Holy Communion itafanyika hapa kanisani tarehe 14 mwezi huu, na itakuwa ni saa 11. Ubatizo wa watoto utafanyika tarehe 16 mwezi huu baada ya ibada ya Kikuyu. Pastoral session itafanyika tarehe 15 mwezi wa 4, na itakuwa saa 3 asubuhi. Kutakuwa na meza ya Bwana Sunday inayokuja, itakuwa tarehe 16 kwa ibada ya English na ibada ya Kiswahili Kikuyu service. Vocational Bible Study VBS itakuweko kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 29 mwezi huu, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7, na wote wanaombwa kuhudhuria. Karoleni Makogeni District, mkutano wao wa maombi wa kila mwezi utafanyika Sunday inayokuja baada ya ibada ya Kiswahili. Kuna mafundisho ya brigade huwa inaendelea hapa kanisani kila Sunday baada ya ibada ya English, na inafanyikanga pale kwa Youth Church. Brigade annual camp itakuweko kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi wa 5. Itakuwa pale Rowarane, Nairobi. Maripo ni 2000 kwa kila mtoto, na kujiandikisha mwisho wa kujiandikisha ni tarehe 16 mwezi huu. Kutakuwa na national camp ya Church School Children ambayo imepangwa na director wa Children Ministry. Itaanzia tarehe 26 mpaka tarehe 29 mwezi huu pale Green Garden Dhogoto. Maripo ni 5000 kila mmoja, na kwa maelezo zaidi unaweza kumuona director wa Church School, coordinator wa Church School. Western District wamekuwa wakituarika dina pale Mirere Hotel Nairobi. Itakuweko tarehe 12 mwezi wa 5 saa 11, na wanaomba kwa wenye hawajanunua hii card wakafanya hivyo, na kuna wale walichukua na huenda hawajapatikana pesa yao, wanaomba kufanya hivyo.
Tuko na tangazo la harusi. Mnatangaziwa doa kati ya Patrick Kiriro Githae wa PCA Bahati Matthias Church, Bahati Paris, na Caroline Wahonjeri wa PCA Mirimani Church, Moro. Kama kuna mtu yeyote ana sababu ya kupinga doa hii, anapaswa aseme wazi kabla ya doa hii kufanyika. Kama hakuna pingamizi lolote, doa hii itaunganishwa katika kanisa la PCA Bahati Matthias Church tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu saa 4:30 asubuhi. Ni mara ya kwanza kutangaza, na hii barua imetiwa sahihi na our parish minister Reverend Porin Kanudhu. Na tuko na kadi ya kualikwa hapa. Tuko na tangazo la kifo. Tunatangaziwa kifo cha Ruth Duta Getao, ni member wa Buruburu Phase 1 district na ni member wa hili kanisa. Ametoka pande za Kakedo ini Maragua, na kutakuwa na mikutano ya maombi kwake nyumbani Buruburu Phase 1, na mengine tutatangaziwa baadaye. Hiyo ni kutoka kwa Elder Mashuhe, na kwa sababu alikuwa mshirika wetu, ningeomba tusimame kwa dakika moja heshima, nikialika mchungaji wetu wa Kobe na familia. Asanteni kwa kunisikiliza.